In August 2021, a campaign Be Accountable, Save a Drop of Water was launched during World Water Week, aimed to encourage more citizens on reporting water challenges, particularly pipe leaks to MORUWASA through Kinara CCAs, so that citizens can continue getting water services, as well as increasing the MORUWASA income generated from water bills. Mradi wa Water for Life ni mradi ambao umeanza 2019 ukiwa na lengo la ku identify mabomba ambayo yamepasuka ambayo yanasababisha mivujo ya maji na kulipoti MORUWASA. Na sababu kubwa ya huu mradi ilikuwa ni gap ambayo ilikuwepo kati ya MORUWASA na wananchi, kwamba walikuwa wana namna ya kuweza kulipoti kwa MORUWASA kama wakiona labda mabomba yamepasuka na maji yanavuja. Kwa hiyo ndo maana tukawa tumeamua kuja na huo mradi. Malengo makubwa kabisa ni kuhakikisha wananchi wanapata maji. Mfano hata siku za maji zinaongezeka kwenye households, yani kwenye zile kaya zao. Ndo malengo makubwa, lakini kikubwa pia kuhakikisha kwamba tunaongeza kipato kwa MORUWASA pamoja na serikali. Kwa sababu maji yanapokuwa yanapatikana ina maana pia bili, watu wanaweza kulipa zile bili. Na pesa inakuwa inaongezeka kwa MORUWASA, na MORUWASA pia anaweza akaongeza sasa zile huduma kwa maeneo ambayo bado hayajafikiwa, kwa mfano kama Mkundi na sehemu nyingine. Katika kampeni ya Wajibika Okoa Tone la Maji tulikuwa na activities tofauti tofauti, lakini shughuli ya kwanza ambayo sisi tulifanya tulikuwa tunatoa elimu kuhusu masuala ya maji kwa kupitia nyumba kwa nyumba. Lakini pia shughuli nyingine ambayo tulifanya katika hii kampeni, tuliweza kutembelea vyanzo vya maji, kwa sababu mkoa wa Morogoro hasa hapa manispaa tunapata maji kutoka vyanzo tofauti tofauti vya maji. Kwa sisi kama watekelezaji wa mradi wa Water for Life tukaona ni vyema tukatembelea vyanzo vya maji, ambapo kitatusaidia sisi katika utoaji wa elimu au kutekeleza mradi wetu wa Water for Life, kuwaelezea wale wateja au watumiaji wa maji kujua kama yeye mteja labda wa kata fulani, katika hiyo kata yeye anapata maji kutoka chanzo kipi cha maji. Lakini pia shughuli nyingine ambayo tulifanya, tulikuwa na vipindi redioni. Na lengo kubwa la kwenda redioni ilikuwa ni kwamba kwenye ile kutoa elimu nyumba kwa nyumba hatukuweza kuwafikia watu wote. Kwa hiyo kwa kupitia redio tuliamini kwamba tunaweza tukawafikia watu wengine zaidi ambao hatuweza kuwafikia nyumba kwa nyumba. Lakini pia kitu kingine ambacho tulikuwa tumekifanya, tulienda mashuleni pia, nadhani tunajua, lakini tulilenga zaidi shule za sekondari. Kwa sababu tunajua pia kule shuleni wanafunzi wanatumia maji. Lakini je, wanapokuwa shuleni maji yale wanayotumia kiusahihi? Kwa hiyo tulienda pia mashuleni kutoa elimu kwa wanafunzi, na tulitoa elimu katika shule nne ambayo ni Mgulasi Sekondari, Mafika Sekondari, Bondwa Sekondari na Uwanja wa Taifa Sekondari. Yes, lakini pia katika huo utoaji wa elimu tunafanya kazi na vijana wanaitwa CCA, Community Change Agents, kwamba wao ndio wafanyakazi wakubwa. Tuliweza kuwapatia baiskeli kwa sababu tunajua kazi ya nyumba kwa nyumba, kuna baadhi ya kaya zake zimekaa hazipo katika mpangilio mzuri, hawezi akatumia pikipiki, kuna baadhi ya sehemu hawezi kupita kwa pikipiki direct, lakini akiwa na baiskeli inakuwa ni easy yeye kupita akiwa na baiskeli na kuweza kuifikia kata yake nzima kwa urahisi zaidi kuliko akitumia pikipiki, kwa sababu pikipiki mara nyingi inapita kwenye main road, lakini zile njia za mtaani mara nyingi zinakuwa ni ngumu kwa sisi kuingia kwa baadhi ya mitaa. Tulikuwa tunatumia maji ovyo, hatujui tunavyotumia labda yanaingiza gharama, sisi tulikuwa tunatumia tu. Lakini walipokuja kutuelimisha, wametuambia hata kibakuli kuja kukingia maji bombani bili inakwenda. Kwa hiyo sisi tunavyojua vile tunavyokinga ni sawa, kumbe tulikuwa tunakosea. Lakini tukati tulipopewa elimu sasa hivi tunashukuru. Nilikuwa sijui kusoma mita, lakini alikuja kutoa maelekezo ya kusoma mita. Sasa hivi hapa nasoma mita, ina maana naijua bili yangu kabla haijanifikia. Maji ni unafungua, unachota na kumaliza unafunga. Bomba lisikae wazi. Bomba likikaa wazi, maji yanavokatika tu. Kuna hewa. Yaani kwenye maji, yaani kwenye system, kwenye mabomba makubwa na yenyewe yana hewa. Kwa ile hewa inatangulia kabla ya maji. Kwa ile hewa ikija, lazima mita inazunguka. Na ikizunguka, inazunguka kwa spidi kuliko ni hata vile maji yanavotoka. Kwa ndo maana ukuta mita zinasoma. Maji yametoka siku moja tu kwa mwezi afu mita imesoma sana. Ni vile ulivyoacha wazi. Pili, kwenye upande wa kusoma mita. Kusoma mita
Yani sio mimi msoma mita tu ndo napaswa kujua kusoma ile mita. Hata wewe mwenye mita yako unapaswa kuijua kuisoma. Kwa hiyo msoma mita anapopita kuja kuisoma, na wewe unapaswa uwepo karibu kabisa. Umesoma ngapi? 260. Na unahakikisha kabisa ile ni 260. Ikiwezekana kabisa una note leo tarehe 2 kapita kasoma 260. Atapokuja tena tarehe 2 ya mwezi ujao kasoma 280. Kwa unachukua ile 280, kwa na 260. Mama unapata unit 20 ambazo na wewe mwenyewe umezihakikisha. Kwa hiyo tabili yako ikija unakuwa una shaka kabisa, si unaijua?